mwenyewe amebeba mwili. Yohana anafafanua katika Yohana 1 mstari wa kwanza hadi wa 3. Yohana anafafanua uungu wa Yesu. Anasema hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyu anamzungumzia neno ndio Yesu mwenyewe. Yeye alikuwa kwa Mungu. Yeye neno ndio Mungu. Alafu sasa Biblia inasema sura ya 10 na sura ya 18 Yohana anasema naye neno alifanyika mwili. Neno alivingia kwenye tumbo la Mariamu, akazaliwa kama mwanadamu ingawa ni Mungu. Kwa hiyo huyo neno ndio Yesu mwenyewe, aliumba kila kitu. Mstari wa 3 sura ya kwanza inasema naye kusingefanyika chochote pasipo huyo neno. Huwezi kushinda dhambi bila neno. Huwezi kushinda mapepo bila neno. Huwezi kushinda wachawi bila neno. Jioni leo nakupa mwaliko, pokea hiyo nguvu ya neno. Neno ndio kila kitu. Neno ndio uzima. Neno ndio afya. Neno ndio kila kitu. Ukilipokea neno ndio Yesu mwenyewe atakupa nguvu ya kushinda dhambi. Simama juu. Memaliza. Sogea wote uwanja mzima. Nataka nifanye maombi. Ulioko nyuma njoo. Wakati praise wanaimba wimbo taratibu, njoo ni wote, nataka nifanye maombi. Usionewe na mashetani tena, sogea hapa karibu. Rika na masekele boria. Sogea wote, usogea tu wote. Leo neno yuko hapa, nguvu ipo. Njoo ni wote. Kila mtu apokee hiyo nguvu jioni ya leo. Hiyo nguvu ukipokea utasumbuliwa tena. Nguvu hiyo, hiyo nguvu, nguvu. Hiyo nguvu, hiyo nguvu. Sogea, sogea. Na kusubiri ule kambali, ule kambali kwa sogea. Damu ya Yesu. Weka mkono kifuani. Nane na mema. Nane na mema. Damu ya Yesu. Yesu. Wasoge msoge. Weka mikono yote kifuani, usinyanyue mkono. Weka mikono yote kifuani. Una nguvu gani inayokusumbua kwenye maisha yako? Nguvu, funika macho. Hiyo nguvu ya uovu ni ya shetani, inayokutesa wewe. Lakini jioni ya leo unaweza kaipokea nguvu ya Yesu kwa kumkiri Yesu, kumkubali Yesu. Ndio maana Mariamu, ile nguvu ilisababisha uzao. Tumbo lisilokuwa na kitu likawekewa mtoto. Hatuna mashaka juu ya kina mama wasio na watoto, watapokea watoto wiki hii, watashika ujauzito. Hiyo nguvu ikiingia inasafisha kila kitu. Kama kuna magonjwa yatatoka, rika na masekerebo. Magonjwa sugu yana kusumbua kwa sababu unapokea nguvu ya Yesu. Hasa nguvu ya Yesu unaipokea kwa kumkubali Yesu aingie ndani ya moyo wako. Weka mkono kifuani. Yesu wewe ni Mungu. Yesu wewe ni mfalme. Yesu wewe ni Bwana. Yesu wewe ni Mungu. Tajidhihirisha jioni leo. Tajidhihirisha jioni leo. Jioni leo. Jioni leo. Karabo sekarabo rika na masake. Saidie tumweke.
vipi kule kwenye turubai? Silikunje, acha hapa. Au weka kwa hapa nyuma, weka kwa hapo nyuma, hapa. Tamalizikia tu hiyo kuondoka, funika macho. Kwa jina la Yesu! Mapepo! Mashetani! Mliofunga watu kwa wavu! Mashetani! Majini! Mapepo! Mapata mito! Majumbani! Kwenye viwanja hivi! Sikia sauti hii! Na muru mashetani! Mashetani mliokamata watu! Majini mliokamata watu! Vifua mliokamata! Na simu mlizokamata! Kwa jina la Yesu! Achilia! Nguvu ya uovu! Nguvu ya uovu! Nguvu ya uovu! Nguvu ya uovu! Nguvu ya dhambi! Achilia watu hao! Mashetani na mapepo, achilia roho zao. Achilia roho hizo. Achilia hizo roho. Achilia hizo roho. Roho ya mauti. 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 Mauti achilia masasi. Mauti achilia masasi. Mauti achilia masasi. Mauti achilia masasi. Achilia wapoke nguvu ya Yesu. Kio umefunika macho. Hata kama uko nyumbani. Raba sekereboya. Unasema ninaamua kutubu, nitataka kupokea nguvu.